Nini mimi nataka kuzungumza? Mimi nataka kuongea na mabrother zetu wakubwa. Nimeona wana promote sana swala la kutrend YouTube. YouTube ni mtandao rahisi na ni mtandao pa hasara. Kwa sababu ni mtandao ambao kwenye platform zote za kuuza muziki, YouTube ndio ya mwisho kwenye kutengeneza pesa. Niamini mimi. Zile platform zote za kutengeneza pesa, YouTube ndio mtandao wa mwisho kutokana na uwekezaji wa wasanii. Makadirio ya haraka wimbo YouTube ukipata views milioni 1 unapata 800,000 mpaka 900,000 makadirio, ingawa sijajua vitu gani vimebadilika, sijafuatilia muda kidogo, ila hayo ndio makadirio ya siku zote. Hasa swali langu ni kwamba wewe umewekeza milioni 30 kwenye wimbo unapata views milioni 6, hasara sio hasara? Hasara kwa sababu kipiga na maana milioni 6 unapata jumla unapata karibia milioni 4, milioni 5, si ndio? Lakini wewe umewekeza milioni 20, hilo ni hasara. Unanielewa? Ndio maana nikasema YouTube inawezekana ndio mtandao wa mwisho kwenye kuwalipa wasanii. Mtandao ambao hauwalipi. Faida unayopata ni kwamba unapata platform ya kutangaza kazi zako. Wasanii wangapi wanapata views milioni 20, milioni 30? YouTube wangapi? Wachache. Msanii yoyote mwenye uwezo wa kuwekeza YouTube, wa kuwekeza video zake, nyimbo zake karibia milioni 20. Leo aje apate YouTube milioni 7, milioni 8, kwake ni hasara. Kama hiyo ni hasara, wapi unafidia hiyo hela? Hiyo hela unafidia kwenye platforms zingine kama Spotify, Boomplay, Outmart, Deezer, iTunes na nini. Zile platforms zote za kustream. YouTube mtu anapewa option ya kudownload wimbo. Mtu anadownload wimbo anakaa nao nyumbani. Yeye akijisikia na uplay pa au anadownload wimbo anaweka kwenye flash. Yeye akiwa kwenye gari yake wherever nyumbani, anaplay YouTube, anaangalia video bila kulipia, amesha download. Lakini mitandao mingine haikupi option ya kudownload. Inakupa option ya wewe kustream pale live. Kila ukistream unakatwa pesa. Kila ukistream unakatwa pesa. YouTube labda waboreshe isiwe watu wanadownload nyimbo. Na ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu YouTube haijatengenezwa kwa sababu ya muziki. Imetengenezwa kwa sababu ya video yoyote na audio. Kwa hiyo YouTube haikutengenezwa maalum kwa sababu ya muziki, na ndio maana wasanii hawanufaiki sana kupitia YouTube. Ni hasara. Sasa, kwa nini mimi nazungumza hiki? Nazungumza hiki kwa sababu wasanii wetu wote wakubwa wana promote niko trending namba 2, niko trending namba 1, niko trending, wana promote trending za YouTube. Hali ya kuwa wao ni wasanii wakubwa. Yaani wana promote hasara. Yaani wana promote hasara in short. YouTube huwezi kulipwa hivyo. Huwezi kulipwa vile kama yaani mimi cheo wangu. Wasanii wakubwa wanatakiwa kuanza kupromote Spotify na mitandao mingine ambayo kila stream moja unalipwa. Kila stream moja unalipwa. Angalia Thailand. Wimbo wote umestream watu milioni 382. Sasa kama stream moja inalipwa Spotify, sijui kwa sababu inategemeana zile ads, matangazo. Kwa hiyo nje wanalipwa sana. Jiulize huyo dada kaingiza kiasi gani kupitia Spotify. Tuje YouTube. Kama wimbo moja YouTube milioni 1 unaongeza karibu 600,000, 700,000, 800,000 kwa milioni 1. Ana milioni 118. Unaweza kaingiza shilingi. Alafu nje odds yake ni kubwa. Ads, matangazo yako unalipa zaidi. Kwa hiyo inawezekana wimbo umemwingiza karibu milioni 80 YouTube. Milioni 80 au $40. Inawezekana umemwingiza $40 mpaka 50 kwa wimbo wa water. Lakini ukija kwenye Spotify, inawezekana umemwingizia mamilioni mengi zaidi. Sio inawezekana, umemwingizia mamilioni mengi, sababu Spotify stream zake ni milioni 300 na. Milioni 300 kitu ambacho chito YouTube upati. Na zile zote milioni 300 na kama ni za ukweli, sio zile za kudanganya. Sidhani kama wenzetu wanafanya michezo hiyo ya kutafuta streams zile za maroboti. Sidhani kama wenzetu wanatumia maroboti. Ingawa maroboti yanatumika pia huko. Ila kwa mtu anayetaka hela yake, why utumie robot? Ukitumia robot upate hela. Why usiache viewers wa halali ili upate hela? Kwa hiyo ndio maana nasema sidhani kama hiyo nyimbo, kwa sababu leo umestream dunia nzima. Sidhani kama ni marobot. Kwa hiyo jiulize, huyo dada atakuwa kapiga kiasi gani kupitia Spotify? Watu wanaaminishana vitu vya ajabu eti Spotify sio ya Tanzania. Nani atakudanganya? Spotify ni worldwide, dunia nzima. Kuna mataifa of course ambayo Spotify bado haijafika. Hata Tanzania I think ina miaka 3-4. Spotify Tanzania ina miaka karibia 3-4. Kwa sababu muziki wetu ulikuwa bado yani hawajautrust. Ila sasa hivi Spotify iko mpaka Tanzania na ni mtandao unaolipa zaidi. Na hakikisha nyimbo zako unazotoa zichezwe zaidi hata watu wa nje ya Tanzania, utaingiza hela nyingi. Kwa kama wasanii wetu wakubwa na promote mtandao wa hasara ambao ni YouTube, hao na waelewaje? Kikweli mimi sometimes nakaa naangalia nasema nini hiki? Kwa sababu YouTube yoyote anaweza kutrendi. Ukija kuchakachua kwa pande mwingine, wasanii wetu hawana jicho, yani ile jicho la kibiashara. Chochote anachokifanya apate pesa. Na ndio maana wenzetu kule nje wanaweka streams za Spotify. Kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid, kina nani? Ni streams za Spotify tu. Mtu hawezi kuwekea YouTube. YouTube itakupa tu reaction watu wanavyofuatilia nyimbo yako. Lakini inakuingizia pesa, sio hasara. Yaani msanii uwezo etu furahi unaingiza milioni 3 kwenye wimbo. Hiyo ni hasara kwa sababu umewekeza watu wangapi kwenye wimbo? Video umetumia kiasi gani kuitengeneza hiyo video? Unanielewa concern yangu? Kwa hiyo wasanii wetu wakubwa, acheni kupromote trending za YouTube. Sawa wimbo YouTube upate videos wengi. It's okay. Lakini msimu mnapromote, mnaaminisha vijana kwamba trending ni nzuri. Niingie trending, niingie wapi? Tuaminishe vijana, tupeleke nyimbo Spotify wapi? Waambie mashabiki zako nyimbo zangu zipo Spotify, ziko Boomplay, zipo Outmart, zipo iTunes, ziko wapi? Hapo ndio sehemu ya kutengeneza pesa. Kwa sababu inahesabiwa kila streams. Leo hiyo kimuliza msanii wetu YouTube mtu mmoja akistream na ingiza shilingi ngapi? Hajui. Mpaka uhesabiwe milioni umeibiwa kiasi gani? Yaani YouTube mpaka uhesabiwe ukifika watu fulani. Sawa hao wengine ambao mmewaacha? Hao wengine ambao mmewaacha hela zao zimeenda wapi? Spotify ipo Tanzania na ni worldwide ile. Nyimbo yako kiweka unaweza kashangaa ikachezwa huko Marekani, kachezwa wapi popote pale. Lakini YouTube ni ukiangalia YouTube kwenye dashboard pale, ni nyimbo ambazo unakuta sana ambazo utazikuta za nje, zile ambazo zimeangaliwa sana. Lakini mara nyingi YouTube wanaweka nyimbo ambazo ziko karibu katika eneo lako. Mara chache sana ukute nyimbo za Marekani, za Uingereza, za Canada, sio za China zikatrend Tanzania. Kwa sababu gani? Hazijawa popular. Nyimbo ambayo ina trend na tunaiona kwenye dashboard ni ile ambayo imekuwa popular, imesachiwa zaidi na watu wanaokuzunguka labda wa Tanzania. Yaani nyimbo ya duniani kote ambayo inakuwa popular, ukute ukiona kwenye dashboard ya YouTube, ujue imesachiwa zaidi na watu ambao wako eneo lako labda Tanzania, labda Dar es Salaam. Lakini mara nyingi wanaweka video kwenye dashboard zinaonekana zile ambazo ziko karibu yako, nearby. Labda wa Dar es Salaam, Tanzania tuchukulie mfano Tanzania. Ndio zina trend zaidi, ndio maana wasanii wanafurahi kusikia nyimbo imetrendi Kenya, wanaza nyimbo yangu imetrendi Kenya. Kwa sababu gani? Mpaka ina trend kule, na maana kweli watu wamesachi. Kwa hiyo YouTube haikupi option ya wewe kuangaliwa na dunia nzima. Labda nyimbo yako iwe kubwa sana. Dashboard maana yake ni ukifungua YouTube, video zinazokuja mbele yako pale. Ndio maana tokaenda kwenye trending, ukiangalia kwenye trending, unakuta nyimbo nyingi ni za Tanzania. Mara chache unakuta mpira labda Manchester, labda Chelsea. Sababu unakuta zina mashabiki Tanzania na watu wamesearch zaidi, na ndio maana zinakuja kwenye trending pale. Ile video za okay, wewe unajua Marekani wanaacha video ngapi? Unajua Uingereza wanaacha video ngapi? Unajua China wanaacha video ngapi? Je, Canada, Saudi Arabia, Afrika Kusini, Nigeria, Kongo wapi? Zote unaziona? Uzioni. Kwa sababu gani? Zinakuletea zile ambazo ni nearby. Kwa hiyo wimbo wako ukiutoa, usiamini kwamba utatrend dunia nzima au kila mtu atauona. Watauona watu ambao wako eneo la karibu yako. Lakini ukiweka wimbo Spotify unaonekana dunia nzima. Akikusaji tu mtu pale. Kwa hiyo mimi naamini wasanii wetu tusipromote sana trending za YouTube. Yaani zinatuonyesha namna gani bado sisi hatuwazi kibiashara. Yaani bado ile jicho la kibiashara kwamba mimi nataka nyimbo zangu zitrend Spotify, ziwe na viewers stream wengi na kitu kama hivyo. Hatuwazi kule. Bado tunawaza YouTube sehemu ambayo kwa msanii mimi huaga naita ni sehemu ya hasara kwa msanii. Kwa sababu kiasi anachokipata na anachowekeza ni vitu viwili tofauti. Anawekeza hela ndefu lakini anapata return ndogo. Sasa hivi kile unachofanya ni biashara, sio kuonekana kupata sifa. Chochote unachokifanya sasa hivi ni biashara. Kwa hakikisho unapoachia nyimbo zako na unapromote trending, jua hiyo trending inakulipa zaidi. Trending za YouTube niko namba 2, niko namba 3, sawa. Lakini nakulipa. Mimi nazungumzia wasanii wakubwa. Miaka yote tangu anze kufanya muziki huu, una miaka 15, 16, 20, haujazoea trending za YouTube. Mbona vitu vya kawaida. Kwa mimi wazo langu na ushauri wangu, sio kwamba najua sana, lakini nashauriana tu. Kwa nini tusiwaze vitu ambavyo vinatupa pesa zaidi? Mbona wenzetu wa nje wana post streams za Spotify, za Outmark, za wapi? Za nini? Deezer, za iTunes. Kwa nini wenzetu wana post zaidi streams? Sisi tunaposti trending. Niliona juzi Harmonize ile single again alikuwa na views 7 million. I think ndio video ambayo kwa mwaka huu, mwaka 2023, ndio video yenye views yenye stream nyingi Spotify. Ilikuwa na 7 million, I think sasa labda imefika 8 million hivi. Sasa imagine, angalia hiyo. Spotify ina 8 million, 7 million. Rayvanny ilikuwa na 40 million tetema hivi na big original yake. Angalia hiyo. Sasa kaingiza pesa sana. Yaani ukiona msanii na 40 million huko, ujue kapiga pesa. Rayvanny kuipita tetema kala sana hela. Single again ya Harmonize inamuingizia sana pesa Spotify. Kwa hiyo yeye promote tu Spotify. Kwa hiyo kiukweli mimi hiyo ilikuwa ni concern yangu kwa wasanii wetu wa Bongo Flava. Tujaribu tu kubadilisha mentality. Ndio maana nimesema inawezekana muziki wetu unafelishwa na mentality za wasanii na mashabiki. Light wasanii wetu wangekuwa na mentality ya tofauti, tungekuwa mbali sana. Kwa sababu unawaaminisha mashabiki, tutafute Spotify. Wao watengeneze mazingira wakadownload Spotify, wasikilize kule. Wao watengenezea waamini hivyo. Ulaya wameshatengeneza, wameshakifanya. Yaani Ulaya hizi platforms za kustream nyimbo wamefanya kama kitu cha muhimu, sio kitu cha luxury. Unaona kufanya wewe Instagram. Instagram wewe umefanya Instagram kama sehemu ya biashara, ni muhimu. Social media ni muhimu. Instagram, Facebook, YouTube, WhatsApp. Kwa nini unazifanya za muhimu? Kwa sababu ni sehemu za kibiashara. Kwa hiyo umeiweka katika moja ya vitu vyako vya muhimu, kwa sababu inakusaidia kufanya biashara. Unanielewa? Sio tu luxury, bali ni watu wanatengeneza biashara, wanatengeneza ajira. Watu wanaajiriwa na Instagram, umeajiriwa YouTube kama sisi online. Watu wana magroup ya WhatsApp ambao wanaingizia pesa. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo ndio ilikuwa ni concern yangu kuhusiana na hii mitandao ya kuuza platforms za muziki. Mimi ni Mando, Public to Scoba, nyuma ya Karol na Samir. Tukutane siku nyingine kwenye Rika Mando.